Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Twaha Mdungi Nyanza, ndani ya kipindi chako cha Faraja Yangu TV. Na leo hii tupo ndani ya kipindi cha Kilinge cha Dufu. Na ndugu yangu Abbas Mwani tumemwingilia katika kikazi chake cha utafutaji wa riziki. Kwa hiyo kuna muda atakuepo, kuna muda hatakuepo. Kwa hiyo tutaendelea na ndugu yangu Hassan Steel. Hassan Steel, tuje katika jamvi la jana, ambalo jamvi hili walikaa ndugu zetu Isla pamoja na Sadiqul Amin, lakini pia wakaja wakakaa ndugu zetu Khazari pamoja na Musawara. Wewe kama wewe ulitamani katika jamvi hili la Khazari pamoja na Musawara na jamvi la Isla pamoja na Sadiqul Amin. Wengi walizungumza mitandaoni kwamba Isla kwa nguvu aliyokuwa nayo hawezi kukana Sadiqul Amin. Nadhani sote tulishuhudia katika mitandao. Na kutokana na uthibitisho wa kuzungumza hivyo ni kwamba Isla amekaa majamvi magumu, amefanya shughuli nyingi tafu kuliko alizofanya Sadiqul Amin. Sasa tuje kwa kwewe Abasi, unalizungumza vipi jamvi la Isla pamoja na Sadiqul Amin? Je, kwake Sadiqul lilikuwa ni jamvi la kumtosheleza au kwake lilikuwa heavyweight? Kwanza mimi katika kitu ambacho naheshimu darasa ambapo unagawa nafasi ya pili kwenye jamvi. Yaani darasa ambapo unagawa nafasi ya pili kwenye jamvi sio inabidi inabidi sasa uheshimu. Kwa sababu gani? Wao wanakuwa wanakujua wewe namba moja, ambao umejiga wewe namba moja au mashabiki wako namba moja. Wanajua kabisa kama wewe mfano Isla una kasuda yako upendwa hii na hii. Kwa hiyo kwenye maandalizi yao ya kuja kukaa na wewe watachukua vile vyote vizuri vya kwako watavifanyia kazi. Alafu kwenye mapungufu yako unapokuja kukuhukumu. Kwa hiyo mimi maneno mitandaoni, mtu anasema kwamba Sadiqul mdogo, Islam kubwa, sio jambi Sadiqul anaenda kupigwa tu kwa sababu nipo hivi. Mimi mara nyingi nakusipagi nafasi. Kwa sababu siku zote unapokaa na mtu ambaye unamwonea mdogo, yeye ndo anakuwa advantage kubwa kuja kufanya vizuri kwenye jambi, kwa sababu yeye ndo anakuwa anajiandaa zaidi kuja ukana wewe mkubwa. Sio ni vizuri? Kwa hiyo maana jambi la Sadiqul kuna azali na Sadiqul kuna silaha. Jambi zuri kwa sababu Sadiqul Richard anazungumzia pia na leo wengine bado Sadiqul ndasa zuri. Sadiqul ana kasuda pendwa nyingi tu nzuri. Mfano aliopewa kashapewa dongera mola nini, kasuda moja nzuri sana. Au ile maswahaba kasuda moja nzuri sana. Kwa maana Sadiqul sio adogo watu wanapozungumza. Sadiqul ni darasa ambalo linajiweza. Alikadhalika na Isla aina ya kuwazungumzia kama anafahamu bora Isla kwa wapi. Isla darasa ambalo bora, darasa zuri ambalo lina kila kitu. Muona bwana, kwaona maana jamvi lao. Naamini kwa watu ambao wamepata bahati kuna kuangalia siku ya jana, wamepata burudani. Naamini kabisa wamepata burudani na mburudika kote kote Isla pamoja na Sadiqul Amin. Kwa hiyo mimi kwenye misho mitandao kwamba watu wa react Sadiqul, muona Sadiqul sijui hivi sus Isla, ni mambo ya mitandao ni tu. Lakini unapozungumzia kwenye swala jamvi, bado jamvi tabaki kwa jamvi. Jamvi lina mkubwa lina mtoto. Ukiingia kwenye kumnona za mtu anakukunja na ukubwa wako, naenda kuulizana nyumbani au chuoni. Still, ukubwa wa Isla na ukubwa alikuwa nao Sadiqul Amin, ulitamani Sadiqul aweze kusoma kasida gani na Sadiqul na Isla aweze kusoma kasida gani ili jamvi liweze kuwa ugumu kwa kila pande zote? Mimi kwa upande wangu kwenye hizi darasa mbili, kwa kusema ukweli, kwa kipindi hiki hapa cha karibuni sijazikalili kasuda zao, sizifahamu kwa kweli kabisa. Nazungumza kitu cha kweli kabisa, kweli misikwai kuwe pamoja na wafatilia sana, lakini kwenye hizi kasuda bado sijamaki. Lakini ukiangalia kwenye ukubwa, tukielezea kwenye ukubwa, Isla darasa kongwe kubwa la muda mrefu. Isla ni darasa kubwa kongwe mpaka sasa hivi lipo kwenye katika darasa kongwe, na limekaa muda mrefu juu katika madrasa yaliyokuwa juu. Ukitaja madrasa matano juu,
kuanzia sita mpaka namba moja, basi silaha wapo. Na hapo unaweza ukakuta kwamba kila mtu akaja akakwambia yeye kivyake, unaweza ukasema mimi namuona huyu namba tano, lakini amtoi nje ya namba tano. Oh, kwa silaha ni darasa zuri, lakini pia swadi ku nawaamini kwa sababu nishawasikiliza sana, nao ni bora. Na ukienda katika swala la kuangalia kwamba uwezo nature, unaweza kuona uwezo nyumbani lakini ulingo ndo unaongea. Yaani siku zote pale katika makutano ndo panaongea. Pale ndo kuna kila kitu. Unaweza ukatoka kwa umejidhatiti na ukubwa wako, lakini ukutana na mwamba kwenye ulingo ambaye wewe unamdharau, unachukulia kama hivi kwamba darasa hili la juzi halina uwezo wote, likaja likakuweka deki chini. Yaani knockout kabisa. Dufu bwana zinaongea siku zote. Kwa hiyo Islaha na Swadiku, mimi naona wote wako sawa kutokana wapo kwenye ushindani. Naona wote wako sawa, yoyote anaweza akapata kitu pindi ambapo atakapokuwa amejiandaa vizuri. Yoyote anaweza akapata kitu pindi atakapokuwa amejiandaa vizuri. Kwa macho ya kutazamika, Mwalimu Hafidhi Ngozi ni mkubwa kuliko Hamza. Hamza ni mdogo, Ngozi ni mkubwa. Lakini trending za mitandaoni zimeonyesha kwamba Hamza ni mwalimu kuliko Ngozi. Kwamba tafsiri yake kwamba Ngozi kafundishwa na Hamza. Sitaki kujua ni katika namna ya kulipamba jamvi liweze kuwa kikubwa, au sitaki kujua ni kwamba ni kweli lilozungumzika ndani yake. Lakini nachotaka kujua ndani yenu nyinyi kama nyinyi, mna lipi la kuzungumza baada hizi trending za commenti za chatting mbalimbali katika magrupu, wewe unazipokea vipi? Kwanza mimi naamini yale maneno ambayo kuanza kwenye magrupu, mfano chatting zile, ni maneno tu ya kulipromo jambo liwe kubwa. Naamini maneno yote ambayo kunazungumzwa sio maneno kwamba watu wa ili kwa ubaya, ni kwa ajili tu ya kulifanya jambo liwe uzito, jambo liwe kubwa. Kwa hiyo sio mbaya, lakini pia na tukija kwenye wasilia, kwa swala la Ngozi na Hamza, wote walimu. Hamza mwalimu, Ngozi mwalimu, wote wana ubora wake. Kila mtu ana ubora wake, kwamba Ngozi ana ubora wake, Hamza ana ubora wake. Kwa hiyo mimi na wote na hapa ukubwa wao. Mwalimu Ngozi kafanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia ya dufu toka miaka ni toka sisi tupo wadogo hivi, tupo wadogo wadogo, bado tunakuwa, bado yupo anapambania dufu. Wewe mtu atakao mheshimu. Yaani jifikie tu kwa mdogo mdogo hivi mpaka sasa hivi unakuwa mbaba hivyo na familia, lakini bado Ngozi yupo ndio sana, bado anasumbua. Yaani sio kama anasumbua ndio sana, kitu kama sudo na kama mafoni masikuko na msikiliza Ngozi kaimba kitu gani. Huyu mtu atakao mheshimu, sio kumdharau. Alikazeka ni Mwalimu Hamza, naye kapambana kwa nafasi yake. Kwa hiyo wote ni walimu ambao wazuri na wote mimi nawaheshimu. Wote nawaheshimu, wameifanya kazi ya dufu. Na hapa heshima yao kwa kweli. Still ikitokea bahati ya kukutana Hamza pamoja na Mwalimu Hafidhi Ngozi, ukaambiwa wewe ukapewa nafasi ya upendeleo uchague kaswida aidha mbili mbili au tatu tatu, ungetamani usikie kaswida gani ikianza kinywani kwa Mwalimu Ngozi na ya tatu yake au na ya pili yake pamoja na Mwalimu Hamza, kutokana na ukubwa na umiamba ambao wao tayari wameshatengeneza jina lao katika hii industry au tasnia hii ya madufu? Mimi kwanza wote mimi nawaheshimu. Tena nawaheshimu sana kutokana na kalba yao ya uimbaji. Kila mtu anaimba kwenye staili ambayo yeye anaipenda na kila mmoja katika hao anakuwa na mashabiki. Umeona eh? Kila mmoja ana mashabiki wake, lakini still kwa Hafidhi kwa kusema kweli ni kiumbe. Hafidhi ni mtu, na kwa kusema kweli kwamba unaposema kwamba Hafidhi uwezo wake mdogo, amedrop, hajui kuimba, ni kumkosea heshima na ni kumtukana. Ni kosa kubwa sana. Hauwezi kumdharau mtu kwenye tasnia ya dufu ikiwa yeye anakiamini kile ambacho yeye anakiweza. Kwa hiyo lile ni kosa kubwa. Sikupenda. Kusema kweli sikupenda, na napenda kuwashauri wenzangu wote katika tasnia hii ya dufu tusiwe tuna maneno ya hivyo, kwa sababu ya maneno hatuwezi kutuweka kuwa pamoja.
Maana hata kama katika familia zetu kama tukiwa tuna tabia ya kumkosoa mtu kutokana na kile kitu ambacho yeye anakiweza ukamkataa kwa njia ya kumkosoa maneno makali na hivi nini, si kitu kizuri. Sisi wote ni kitu kimoja, ndakiwa tushikamane tufanye kitu ambacho kilichokuwa kizuri. Ah, na ukizungumzia kuhusiana na kasuda zao, wote wana utunzi mzuri. Wote wana utunzi mzuri. Lakini mimi naweza nikasema kwa Hafidhi na kwa nimeshika sana kwa sababu Hafidhi ni mwimbaji wa muda mrefu sana. Ameanza kutunga kaswida, hata mimi kwenye tasnia ya dufu bado sijaanza. Yaani naweza nikawa nimezaliwa lakini dufu niko posi sijui. Yule jamaa anatunga, kuna kaswida yake moja inaitwa Ahalau wa Kibala. Yaani kwa kila mkonge, kwa kila mkongwe hii kaswida lazima ijue. Kwao ni mtunzi mkubwa sana, naamini wakati ipo hii wa Alau wa Kibala, sidhani kwamba hata kama Lambo ambaye Hamza alikupo katika tasnia hii ya uimbaji, kwao ni kumkosea heshima. Mimi niishie tu kwa hayo kumuongelea Ngozi, sina nia mbaya. Pia Hafidhi nani Hamza namkubali sana, mwimbaji mzuri. Kasuda zake nikizisikiliza kwa kweli nazipenda, nazisikiliza na mara kwa mara huwa zikitumwa klipu katika mitandao mbalimbali basi wanakaa nazisikiliza. Namrespect sana Hamza, namrespect sana na Hafidhi. Ila katika Hafidhi na Hamza, kwa kusema ukweli kabisa, kwa macho ya kawaida tu ukiangalia unakuta kwamba Hamza na Hafidhi ni heavyweight. Nasema hivi kwa sababu hata sisi tunapokutana naye katika majambo mbalimbali, sehemu ya kwanza tunayopambana tunapokutana na Ghazali, sehemu ya kwanza tunapambana kwanza kwa Hafidhi. Yaani ili umweze Ghazali kwanza lazima kwanza umbloku, umdhibiti Hafidhi. Umdhibiti Hafidhi. Hafidhi ni nguvu kubwa sana pale Ghazali. Kwa hiyo mtu kama yule mimi najua nguvu yake kwenye mazingira haya ya madufu. Unaposema kwamba mbovu ameharibika na kwa spend na una so respect kwake, kafanya mambo makubwa sana in short hiyo. Jana Hafidhi alikuja na kibao cha tumekuja kukipindua kijiji, lakini mwalimu Hamza alinikosha zaidi alipokuja na kasida yake ya kusema ujana harama, kijana chunga sana. Ni moja kati ya kasida yangu pendwa kwa sababu kipenzi changu nilomweka nyumbani anaipenda mno. Wa muda mwingine akipika anaimba ujana burdani, lakini pia hata zile pisi za kati za uimbaji za mwalimu Ngozi mke wangu anazipenda sana. Ukiachana na hizi kasida mbili ambazo jana ziliimbwa, we mwalimu Abasi, ulitamani usikie kasida gani kutoka kwenye kinywa cha mwalimu Ngozi pamoja na Hamza? Mimi kasida yangu pendwa